Wangalisi watukufu wahe shen libre de Comore sijelaiv nana zilamba waikao sukabadzima venezema picha yanu arume dunia. Assalamu alaikum sikwalevo reje ila namba vila sine mwananyasi trezege habo ya kaya makati ya mwiso yanu zifikra za haturi zirenge habo inje au renge opinion zinji za wandu ikawungwa ukinyumenezi wambe fikra za hao parapor ne dekre presidentiali ya kaujai renforce zi vu za he mwandishi jimla wa he sirkali wandu wa hezi watoda asa warua baikwa leo baka conference de presse ya ka presidence cha nguja trezege ba he kana uba utokanti ba iba ban leo trezege ni wandu mshangira wezi inu amduka hambi wa Komori hindi ni habo ya kaya wa Komori bangu ya hao wambao ya ukanabano enti saiba ni wange endao haruma ufaume. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin habibina shafina maulana Muhammad wa abad ndugu shaba shinu hama ndo nitamaniye mkuma hidola nitamaniye al-imamu azali hafadahullah nitamaniye prezida wana musadaran abdu prezida wa hile jumbe la maka la Komore nitamaniye esijaje fatiu nuru el fatiu nitamaniye wana shama wa hei sirkal ani ilo anurambo le renouvo kwa ujimli fuho pia rangudu wa hei inyo nasional uja ya umjijengu wa hei shesu wa shangazija na muatamaniyo pia ujimli fuho nyezi mga jailieka wananyasi waroha hanuguza zihiro nyezi mga jailie wa hundele zero wa reje ya akheri nyezi mga jailie wa roha wende watahe emaesha walumunzi yani rahatu wa suili nyezi mga wabule zenzi ya kamga mwende zikane akheri nano nga lomanga watu nasutia siyo nyezi mga jailie wa hunde nano watahe wende nyezi mga wabule zenzi ya kamga mwende wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa Komori hoji mlifani wana trezeke nga Komori ngo yeshi ngo ono ikande lo premier ya homezi wa juye mwahe daula hende na uhansi sirkali ya nyumeni sirkali yyo ibali ya mashabani ikaw mengone makompoza wahe sirkali yyo Nur El Fatou ancien conseiller spécial wahe mwahe daula hende na unikwaze wa mana zahe mwandishi jimla wahe daula wahe sirkali shabura waswili le si utu dekreasa ya iroha ika henda ya mrihe wa manazinji irasimishe tuka irasimishe imrihe wa manazinji ika oze wa manazizo bahu ya uwa Komori kwa mbawe ya ukana wala zitu mpaka ba wala baha ugondo ya niki wa manaza premier ministry abunga ono kesha riashirare ninyo wando mshangira wezi inu na mzonao au zirungo oli hondani kabatitamu Maraba meji manama journalist media mshukuriyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warahansi atarhia leo Mwenyezi Mungu jojele arjibu masuala yako kama wenze Shayzon sani ni ambi wa Komori wanu hujemli fuao kusande hususan de opposition Ramizi domani za zoka ya SG daru sakanizo zila pia Shabanesha wa paso zitwa de décret ya di ani ya développer Shazila pia zoka ya zila pia zoka ya haini sekretari, jamu kwe sekretari general de gouvernement ya kauja ibu endasi wakati ya kili wakati ya hantiwe posto shabele naro posto ikawa ringa suiraya ya rangudu wakati SJJ Idarus ya ringa zetu wamana za heo sekretari general wa ya gouvernement ya Komori shaye ma SJJ wakaya shaye o ujimlif ne jirma ikawuja wakati wa ya mwana nyasi yuzu kiwatu SJJ Idarusi ija hapa sainu gribi ilarji sewa gyo na daraja o nivu ala hoteur gyo ani gyo haju kia sautosha wanu nimizu na jutana bewa Komori wando kana wanu na retsi baba wanu wanu amilike opozisyo uhenda watatsawu hata awa hundre hazi haini wakati wa alimamazali ya fanya mnamo go inu hazi hao namnaje haini wakati alimamazali ya fanya namna ya fanya mnamo go baisha ya mwema, wano leto mmenya. Ngono kanale ho, sekretari
General Wahe Idaula, Ikanwa Jose Dwamanazahe, kwenda yanikiwe aksio governmental, kwenda yanikiwa utundufu, wahe emawaziri, ikawa holihonde sharia, emawaziri ya lazimu ya tundeze aksio za hao, yonde parlema atefunde ya wanome, tono kanabwe sharia shiru arifu. Kajaro hilwa? Ewa. Wanunga gabu utafitiwa unrungu za makartas, za makartasini. Narikubali, yani kama ni SGG, mwananyasi, nilifatihu, Ivan uongo mdharau nge minimu katina duruwa ya kadeza doma nazini kuhuji. Maeka utushi ya raelewa, izu wafikiri u. Katu ya lewa hata. Ivan uongo mdharau kakatina. Maturite ya ukana, izi chuku uza pia, haungo wafanyahu. Wabu hivu. Uzo shaka bada zani ndia fanyo. Katu shi ndia rajuu muswa nifanyza nungu zinu, ya opozisyo wambao. Ivan uongo muswa nifanyza nungu zinu mwana mameti. Dabo, ishijeja numani alima mazari ka ende ulo kontroleri. Wakaze doma na zae, administrative ya hende ula kumar, ma ministri, ma direktor general, hende udoma na hau pia, zuko hili. Zuko hili. Yorojik. Hai. Yorojik. Shariyane shamba ya ula. Yorojik, paske mingi amerikana, ekanga siyena mnaiyo, da si kontrol. Yotika doba sawa. Okama, mingoneze ya toreza kawri huna rumen tiyenu. Lukana ministri ujua fanyi zonzao, eka kontrolewa. Ministri, direktor general ujua fanyi zonzao, eka kontrolewa. Shazi nga amerikana, limibale ya uraka ufanya. Na singa refereshe mwa hende ula, uyafanya zenu kusini. Na referisho nuru El Fatihu, SGG, zidu wa manazimu. Ya zizingara hena mna ukule lathimu. Ratike mpeteo, wa wizi, wa fudosie, wa namna za lathimu zenu mrugozi kontrolewa, amasi. Yezu ndi zishatunga wikao, ngarjibi osi wasaya, wahanjume. Wikao karsina ziba hatwi, ranumewa. Shangar amini ukana. Rijiri yuwa ni objektivu ya hima ideula. Rijiri yuwa ni dekre ito wa idasi. Ya rengaza juku mpia ya nka ya mwanayasi nuru El Fatihu au kakar amerikani ngele kapasite wanu mwanama treze gisa mahani wanu kesho ketu yokana nuru El Fatihu hoi mwana waha za aliandu watudandu kana banda kwa yako hindi mwana wa raisi kesho ketu yokana kajastahiki ya nomoywa SGG wahe sirkali ya waka wenji wabiriba nidarusi haka ya mudaforo ishia wakomori wa wama opoza wabishase hitwa do renga idarusi nenda nuhunji shesha kutumizale wabishase hitwa heli rele wauda huya kaya zethu amana ya njezizi wazo ikutu wa maneka wila hati muzibakisha ni muwae daula awe parlema wadi ya buwaba ngo fanyo maudu ume raisi buwartarungu ewa wadi raisi wahida wala alimamazali na alimamazali ujofanya zidoka valablo nishari ya shahatu alimamazali ujofanya zidoka favori za ujuselti shakala ufanya hizo wale wanzao zira zidane za fulani paski saa impoli wanu haini mdo panga konstitusio ya hii daula ya hai yonge na zishatunga ipanga Karena ujar kita harus lagi dan betul mengani wala. Walau ngomong ngomong mau oposa, sisi nggak si rejim. Kau cina bila unik kau komori. Saya mau kata zali kau fayu mana ngomong wahungu hazi wafanya. Iyo namna. Kau kaya zali dia. Hanya zali hanya kata alim mama zali kau fayu mana ngomong wanjir mana zali dia wamil rabu. Wasa wasafadi wamil ngomong buka jalazim. Mamo kajali kian neshari ya. Oposisi kau cina hati wa kritike zembi. Aku zenjai masih jiru arumai. Ewa rinkoleso zabari. Mana rinkoleso ndi? Wana wakomori. Kau cina turun rinkoleso. Hai, warinkole suhaba, na mwanda alima mazali katili legitimiti. Hai, katili legitime. Katili legitime. Ema warinkole suhi, watili keleso. Mwabakia tuhi, siku ya uju uja. Wafanyi juu kama. Ani kwa tina droado kritike zitiriyo. Kichamba ti krikiti, shona krikite, hinamna ya sharia, hinamna kude razimu. Chamba tambi, atijaya ulo rawa, nyanyo mafitu tuna tamana. Lazima rike ma, lazima hini mwanda, nusondre responsable, hini katili zamba buo mwana mameti. Mzungu wabaka na nusondre responsable. Lazima uki responsable wa heru wangu uki responsable ya wanadamu wa uzingiza. Ya wika nga umdwa siyasa. Giladimu uki responsable ite ya heru wangu unimise wanadamu shirini haukume wa kiwa siyasa huduge ni mwoni. Ya wiyo ndi watimu ankli. Watimu kwa uwe responsable nga wana responsable ite ya heru wangu. Nola wakubu. Trezege. Samahani wanga nizwa tu. Trezege nga bono nchwa helewa. Eban wewe zabari wanzo wemi nimize. Ima vwama na opozisyo akatika unga lokana ya opozisyo wawuma otoriteka warumubanu cha huonu wabiri ma SGG wenji harumaye ya sirkali Zabira na sirkali ya Zerida mtukufu ida rusi haka yabo mteporo shamba mru hata nyansu ya mruunga shahida rusi chale wa shatungeza wangu watu wa helewe na muyakaya narujoka na le chef du gouvernement habu ya kanga si haruma rejim presidenciali se le president de la republique e kanga wa mru otunde akiswa hima waziri hele shari ya shahamba yonde parlema adefunde ya wanwami ya zijaje leo
boma na hamandizo zenda zanikiwa mwanishi jimla wa daula eh kutono kana bungwa una haki wa mbeti yake e maana ufungwa dar sida boy dar siaro ha wallahi alazim ndio na ufungwa zenyewe sasa ida rusaro handi imana ngoka kaida ida usikafishish angamjoka haka kaka hale ida rusinge ancien sgg chakasi kati sgg an exercice yolo sgg an exercice nu efatiu ya wema na to maudu nu efatiu ro otordu mvumbu ya kabala fanyando yuri na ngondo wanu akwanda wono wu juu manjisho kwa jitanje wono wu juu manjisho kwa jitanje mimi tu aminimize la mbo e realite a realite des choses lazima iki madwa maana ndio bakisha to aidu huja rumena na nzao bo na dro mambo henu jo huja na tofanyezo ya nzao mimi ni tijao bali hili inambi rais ajaba na tubadili constitution bali rais ajaba na tubadili constitution hata ya hejo kwa labu ina zaidi ya rena ni mama zaidi ya rena eti mkomoti eti mkomoti ya zaidi mkomoti au si tu mkomoti si sira mila zaidi si wakomori akukia sokosh amanda yalo bwa wakomori karna ujua rikema karna ujua rikema isola lazima riki harima logiki kwa na ujua rende ma isola uonde ma uonde uonde ma parfe watu sima isola safe diri kuwa mwati haki wakana mrado sheliza mananya ya ukana banu yende fasiri ya opposition weshelezizo anu kai ladhimuri bire jao chani wogo anu kana kwa atina haki nafikiri kala mwana mama hidi tika mwamba hadisi wa mjuzi basita makana ranundu gonjema wazipanga zuja zufungisa hena mnabukondo wazilaia ikakuja zilaiena mnabukondo lazimu zilaguzwa tukuta madanshi ya wala zima hainu na mkati ujuka mba dungu kutuamba hena mnahazo yunde mwana makana ifasiri ya hikma hikma wewe ndo mkuu hauka hikma wewe ndo mungu tujua huko mwezi huko ina mna kudwa lazimu sujuta umani zoezi za amani yarimo inasiwa ya amani hatu ya hinti hatu ya ladara amani na usalama atijenga hata tena problemu bali fatu wale mwa kwaze ze maturity ani kwaze ele mapia za daula ça veut dire quoi mon tuba kato ya hoje ujajua fanye ina mna kudwa lo masuala na you have harumawo yo haki ya ukana mfwa manahamandi zwezi ni kwa sekretari general wada ula wakati kawe shere na sija prevoye mbogo hamandi zwezi tutafe normal paske wano ngaro mungu kamtu shina maelewa wano shiri shari yane shiri mishi hao zinuka li zafei ngaro shari ya juro sulisha e karono ke shari ndina mnani ngarjo shiri wako mwari waelewe ina mnabuko e ke shari nisho valablo nasi ngaro nukaki juro ufaibishe enzi usulire dao ishiri shiri jubunga shakara na ubunga shari ya juro tensi ya ramangama rihunduke sharashi aina mna hezinu za valide ni alfatu ya nkwaze doma na zaid daula ya nkwaze doma na za guvernu makamil iso kizwa hulifai iso fai wanati wa kumuri lazima rikubali ya nilikane rikakonya zima mbakishe hata mwiyole le garlida mu haranda mjombe kazi lama mbiani shawutu juhatu dura wajawura naira karja kada kopo zareta hata deja karja kwa yamizi mili ramudu kwa nkwaze doma na iso alafuleo mungu jari milano wamba jao rabaka inu hazi hawa nikiwa ya zao deinu haino kata zalea jofa inu nungu waji wambi jao yudi hazi hawa chakama tinamina ya ukana waraniko lesu wako kwa tini yolesu wawuni exacto ba msuti nzambi mfuwa mfuwa nunga maturiti kwa tina maturiti ya ubalensi wawo na yonro shano wambi zenungu inamna kundu ya lazimu kana watulu wamba tuzabia na wuhuli honda o kazenu wanopo wamba tuzabia raja ale jaru hawanji wanopo wamba tuzabia azali yero nyonji fatu yero kwa nkoze do mane kazi zwa zikwa zikomu ra jotu do vumiza fatu ka fatu mbu mema fatu zo do mane zi stai kwa nikiwa yule mla jo amba parce que zuzi boy dans ce jeu kwa pa mbu na marongo njema ali ngapa jaka ba chero zo ba sa ya ya jero kati wanga zi jomba kana umuka ji mbu mwira jaka lawa sikira na mula wara ngari bakisha hata mnyezi mbar saidi ntini basaule insha Allah taala très bien holiho de ma des reactions za hema ma raia wa Comore hasa ndo wa milite wa kinyume ya hezinu waonesewe ukana rangu zi wa manazila zini kwa SGG nge lazimu yu ima waziri wazingize sirkali inu wa dimisione manabu kutila mradi holiho ya lazimu ya wa jere ya watunde demu wa heda ula chio leo mwandishi jimla wa hao ikawo holiho bangu ya hangwa unisokana wala ihazi ya hahe ya beheze raporo ya beheze proje de lua ya asiste conseil de ministri ya renge noti ya fanye e proje e proje verbo sabu ungo juwa ka sijeji wa heda ula awata kwa tujitrope u sijeji wa heda ula ikara nye intervasyo harma ya kosei kwele ya undabu ya urenga noti ya urenga exactoma
na bungu ngodoka eseje ngure ngo chase kwa mana kanizo tazinu abahangizwa kwa mana kauzi kabidi kesikani muwa heda ule zondi bengune shatongeza kwa mana ya ukana ila adhumu ima waziri wanu haina ujistehi ya behete misi ya ayye ungube hodimisi ya zabari ni kazi nga zendi normal ya wabu wano ndi wangare wala wadu wamba shan suami ni kawajusu ndi paske aminu kana vanu wawo wajua wajua kagara losu kontroli hapa sayinu ningoni ngu wadu wakarame tzinu wakana mdo tufanya zonza warame wizarani kiwa abongo kusoko kontrole wao rambele wa nuvo ya wazeru kupia gizu nuvo tutu regle kumuri yo su kontrole rangu dokati ali mamazali ya fanyi pasas de servisi ya 2024 kumuri yo su kontrole ni kontrole ni fote yu na si wana shama parti ya serse rita kini si basa kontrole ni fote au ila gini kontrole ni ra isa azali adi ra isi wahida ula utujuru na fatihu vani nga mbuna mbuka tushina maelewa ra isi wahida ula harikaza domana hankawoyi Alu yang mstoba kapa nufatiu de mana hebalan de gabo esijaje tena itu ndaya tu jukami kaze do manazinu pia sipake tu kafatiu hari yang bafati azali ah hata isijimba jinga kana de do manazinu tu jukami kaze do manazinu pia shawanu le kergo pesho wani ilu mkuso di huye hara kuir mutor di huye a ujali pesha sena le kergo la fatura leno ngilu jema mi rosurisha aruma hindri har 2024 harumaze tabu ziliyo hauza kaya fatuka jaka napoma na magazinu nungana aminu kaba zinsika joba sawuka paskwe gila kwa mana bukao yes kontrole ngutu kontrole mamu yesu wango la lokomori kushia ati anwami jini hatu kautimu enje maasafi ya mtawani mwambi ya kana wanumanga mwisi jafi jawako mwepere si jafi Utukana na mada huu maudu menyeha. Shabanga wazalogo nisawani wabisei na mwanama maiti. Kana ujua ikei harma. Si ya mada inu. Utuno katabu ya mwenjeni wakati nukati. Lazi warubu he. Taratibu rapidma. Wakumulo na mwenjeni. Ndi. Narombe udu wakati. Zema lezitola pia zembe. Kushia. Si wabakana nga muhambi wa muniko. Garanti wano mwanama maiti. Tanguse duwa managasi nizo si. Uwa umashadani. Ranguli wa mjijewa. Ujua inio. Lero nuvo. Amerika tiki tu kabie bi avancé. Kabati ndongo kabati mtefo wa batanya maduka ubira munu. Gasmuti zawa no ambie. Bido usambo mitereza ke. Chabo kaka muamu ka ikasene kinyu ne toja bani zambe. Hoka mingo juba me dikami kana ohangu. E ohangu de afanya njema. Ya fanya ambie tindani. Ya fanya njema de ohangu. Shaini joka ngudo hadungo mwele na ngudo ngono ka mtunji. Mtunji wa nyushingu no. Bahiba kumituka wati. Rezege ngasina ono hazu wa aeroporongo na mezi sita ya kamili wajali wa fumuni ndo wane mle viwo le vama ziwo ayy chanyi chanyi mbikana wano itinu iti ndo mwene wala timbu falo nasi dayor mdo wame hati bala iya mdo tido gigami nato mana mdo wame dawale yati paro mwara gato mana paske ya mwadu mimi haini wakati lejo kanga minu nama haini mdo uti hamsu sala wati jajo paro mno meba hanu haini mdo kube kaduhuri rumizi wonga ujoko biro akajua ufure jobu yaki jajo paro mno me Mjurume hamsa salawati ya madami. Mwazali manaka unumewa anu kajaka ujua. Asha. Manaka unumewa ala kajaka ujua. Zila proposition. Nasigar subutili zabika mwazali hamsa salawati. Ye imamu. Al imamu. Al ankedu. Uthmani azali. Afadahu Allah. Imamu rakli. Aminuka haini ndongo. Al mwazali. Rezadini. Rezadini ya pia kusijua. Hasa rezadini. Karjua wakana. Wanuwa nungwa tukuringa bure. Ikadi kuwa ningarjuhi soma. Rezege. Bangu ya hema shirika ya daula ya yonga una mashababu. Tuatiyo hema shirika ya sinitini. Aai hema nabele shirika ya fadba wanjuzi loko. Ewe karkaladi babanu mkomorimu. Narondi ya duwa. Narondi ya mazomana tuwa mduwa mkwazi doma na juzi. Wanujuzi loko mkwazi doma na odoka na baraka. Narukubaliana odoka na baraka. Wanujuzi loko mkwazi doma na. Wafanya mizi miraru mizi mitanu. Wafanya betizi. Ngari nabisho amba. Shambukala ujwa mkwazi doma na leo. Kajakunda se ole mapia. Jana bika mimi mbole ngi jao. No. Gavana wako kongozi doma na juzi ma ministri pule wano kongozi doma na juzi. Kwa simu juu subiti ambika na wao kongozi doma na hali. Narukubali yani kana babi ya babi. Peta peti ba mwa zungu. Rezege. Maraba mengi holi holi namna yika o go jibu ya masuala. Sat rezege. Holi holi mahoza. Na iko hunungu ambo ya ukana. E opposition walangu enda o sujet. Walangu ujao. Sha holi holi mahoza walo nayo. Bangu ya hangwa unesoka na le 15 août wajofanya sitting au place de l'indépendance wala ani zirongo ikaundo sijiri si wao harumeti inu ni sirkali ya hanyi no wambi wanu yodi hebi sisa na politiki
Ikawafanya ndugu za msitu wa batani wa usajili wa serikali ya kufanya intoxing wa jumbe magubali pia ndio lalio. Shirika wafanya ndugu za waluma manifo fanya shermati na kubaliane manifo shirika fanya shihao amani. Wangabe tu kiri zi. Serikali inu ija kabata ndu wabula wa manifesto. Shia, otulu hanzi ya baru wa elektra wa ifanya ilo ilo. Aina wakata medimi mwambia. Ka elektra wa ilio o interiari fakri din mahmudu mwagari ngemi wabo. Ila baru wa nijafanya. Ani kwa jajwe moja? Chwa jajwe moja. Wakafikiri wala ngwa tutu warabio na mwanatiti, wajuluka gasi na nklia nao. Nitambu mdo tia wakati wesa wendo wanzi wa haja. Chawu nitia wakati wenda wo, nijali uzingara. Bani letambu lizingara uposisyo. Pasiko kwa chaka ujuwezi kwa ujiri. Wakafikiri wala kweli lisari, nyezi mkara kauri nika ezi tena, ali mamazali, arnika tainu. Nasiku wahilewa wakana vangu, ezinu na mwareti ezi ofome, bai iti ezi ofome. Noti ziru haji. Inuti ezi ofome. Wakawunu kawajaka ofome. Yewunu hana nabu hile joka na ofome. Walona zizi ofome walona walona matiru walona namna walona waprodize walona na mapesa walona namna zinji za investisse et si c'est la rogoire si on va tant toucher la produire ta bahir ngolewa ya wetsi ketine inutile ya kifaume c'est le gozo mocha mangwa ile waona hi na bado zino kosi zwa marazinu pia zankwa el fatiu sg si tukana sg da rusi kaja o da rusi ze nukta za ingezo azila ngaja kanizo kanizo kaza rab kanizo kaza rab kaja kana kana ze vwa mana za mwandishi jimla wa serikali shanga jaka ya ni kwevo maana yake ina kaka ni kwevo maana yake mwana mame d'accord d'accord mwana mame amuhambi yohanis ina bi ministri ya roho hatina ordre de mission de farats hauna bi ministri ya roho hatina ordre de mission wakati ya sijaji da Rusia kati. Wana sema kwa sababu kwa sababu zione lazima wakishinda ile. Wasikuwa zone sito. Wasione ngenda bala tu ndarenge nyungu yote zima pesa zake. Si siri zia zana kozini. Wakati ya sijaji kama simu la kompeti ya. Parce que haidi mbona kwa hapa na kufanya ordre de mission yeye ha harma ministre des affaires étrangères yende zali diwa na sijaji kaya zukiotri da Rusia samadi. Zile ndi hanu tamasi zile ndi hanu tena washangaya wao. Parce que wale ukani jo kirisha wajo uja kutunye. Parce que une continuité en longue durée, on va au hara. Parce que on dit la foule, garçons, on doit contrôler. Si on met quelque chose sous contrôle, on doit bien faire. On doit contrôler. On doit circuler nous déjà. Gambio, quand il y en a des mungu, shababi, les renouveaux, ou à n'importe quel domaine, ils ont fait un petit carton dans la face. Quand on voit la face, si si, à minimum, ils mungu sont. Donc quand on voit à minimum, ils mungu en opposition. Oka si wona oswali si wona ufanya nguko za ibada shangwa ngurabu zinji oketini ngiona wadi ngiona nywa dembili na ba demfao mavushuka nandrabu mwinchi na rabu zinji na ngura gari wa nera mila tigari izo ndize hatuari za kundetini usalama uretine amani getipa iwa maziwa yoni yonu mbasa yonu hanisuka tira swali ka miyazi muna jale amani inu ya haladara, mnyezi wa jaliye tiroi, ama nino salama zi haladara. Zike manzili, bala wako majawula. Wangolungu wa tawe amani, yinzi hayo. Na kina paro kire, amani hiroi, apasu ya mba kwa tende tiyenu. Hei, fanya zi toksi wafanya mfikira zi nangyaku. Toksi na zi, watame zi jiri, watikritike, watu wanazimu. Shano, sambe na mna lazimu. Masambe na mna lazimu. Wano mi mga mi, mi mga mi, nusodri, mga mi responsabili zona mba ubo mwana mameti. Chua bata nga mbize kweli. La semari kema logique. Wale kamba zikweli kija kamba ni mwanzani. Ikirazi ndio kama kamba zikweli kuja kamba ni mwanzani. Ikamba kamba si azali afanya huko kuja kamba ngojo mingo ni zifarzi wa hunda wangu wale. Watu tupara ruma ruma tini. Ni roho mbi inchi. No patu fwaye zi walo mungu. Mungu una roho mbi harno pande da wangu. Aibu. Tazibu zafanyishi hawa tuzi shukuria. E awole weza mingi zi watu zambe. Kushia. Et je n'ai pas par choukoulé, ça fait un de opposition, rango de mise, c'est à dire la passée. On dit qu'on a par choukoulé, ma mère, elle a fait un rango de mise. On a fait un rango de mise, on a fait un rango de mise, elle m'a refou, notamment, à Armand Chabangou, elle m'a refou, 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 mwazali si mwezi mungu asali mwende mwamada si ya wakika ushukura mwezi mungu ujore njeziza maudu ele marufila kaitimu
Donc je remplace les Zali Maoudou. Et comme je suis comme Gazidja, je suis tout faillant. C'est pareil, c'est le cas de Timou, notamment, et le cas de Timou, c'est pareil. Et donc, je suis en train de me dire, je suis en train de me dire, ils ont des ambitions, ils ont des jambes, ils ont des moyens de là. Merci à tous, on le rend du monde. Donc, voilà, il y a des hauts, il y a des choses qui sont chères, parce que c'est pas chère, il y a des choses qui sont chères, il y a des choses qui sont chères. Kaja ziyo mji, watu vote za yomu jote ndeyo. Ngolewa. Meisha kawuti. Meisha kawuti. Dakor kawuti. Shaka mwuliyo. Takuka simbiyo niya honda mbiyo. Kamu kwa vente le shirika la soluleki. Nilagusha kamu kwa vente. Wakomurado honda mwenje kamu kwa vente. Wakayo mingo nene emeryas. Naifumbua. Ripara wakamu kwa vente. Marahaba meji mwananyasi Trezege. Ngarinjao harumwe masuala ya mwiso. Trezege. Nasina. Tuchashivano wa umuda ngandora tia mwezi. Mwanamshe mzima ngonona anywa shahanyu wa imajini yaretewa ya luma gobani eba mbuda Trezege ya restasyo ya fanyi wa Fatima ufuguri eba ilago jini kafasili wale ya restasyo ya fanyi wa ila ya fanyi wa Fatima ufuguri ila tizamba tzama kala vanba ishonda mi Trezege na zela mkurani ya simanilo serseleo ikatele odwela na zimani fungwa ikanja fungwa mjodarawezi amjodarawka ezikete na mwadilifu maisha da milo da minao nifanyo hazi ya harume sirikali ya yali mamazari ikate de odola lazima nifungwa kina ukiri uke faransa uke larenyo ufanyo entoksi ike kuwa atewa pukwa pa inu sirikali sirikali uke zuzuma na zakao kabati mbuma za subirifu wa mamazari shahaba harume mbaka karadhi mazari mwuzika tujibiwa si itu uoni haka kabo raiswa hee daula huu saja fufa wasajulu wa hea falilo ndoko za terazi harume sirikali ya mamazari hada haza funga miyono pasto hindi mamazali kutoka usalama wenei na hiyo mwambiyo kaya manama ameidi ya mwambiyo kler ifo te kleru weleo kabati mga jofanyi entoksi ya mwambiyo wafanyi walo ula ya wanda uwi wafanyi entoksizi mga jorochi ya jofanyi aretasyo ya fanyi mandadari international kage ula ya jufungwa faransa ikange la renyo jufungwa la renyo kange maora jufungwa la maore alipo mwazali mwuzi mwiza chapata mkardo mwazali chufiza Sheka mba hafanya haka faransa hala huwa hasa jangwe mwaida ula. Hafanya lukosa tuladhi wa mbelogo tula kena usilamu. Hambelogo tula kena kena nebini hatu. Hambelogo tula kena nensi hatu. Lasima hatu ya hunde koreksyo. Mwambu balaye. Imiwezi. Imiwezi. Janini hofu. Janini. Balaye gajaka hamba nongozo kangwa mbo mahoza jiru harumayanti. Shemala haka ude esikai. Kushezo mwambi yao wa mwambu kana ukeklero lewe. Wambu wala kwa tina utukivu anzi. Wambu utukivu wanru. Na izu yao ni kamyezi mungu. Chakwa sina kutukivu wati, zonabu. Mwono kutukivu wati, waruwa huu mtudai. Ukuwa lahini ulu faransa, hami vakasi ya maleo ya ujarimu tia. Hajai dhuru. Inuarambie, barikabani rionwezi ya kabani wafanya dweza. Ya sardini, hata kajika unia. Hata ibiriti kajika unia. Ile yunga kutukua unaze, mashaka, gabo krizi mondiali armenti. Mwonozi uzi, hizi panda zi heya. Alafuatu ulu jamba kazalinge mwi. Na angabo krizi mondiali. Si krizi, sosial krizi mondiali. Yo harumu edulia kamili. Zinuzi panda. Alafu leo, kwa na ujua hamba kana zendo kuhizo, gizo nziro hula. Chara, pia gizo nziro kumori. Paswe kutazali mamazali. Na uweka kujama nza uwaje, mangumi uwaje. Izo mnyezi mwili afanya, shatinda miti lao, wameti. Doko ya hamtu wanabekana, eka ufanya intoxi, lazimari wanise jilma ya sirikali hata safara leo. Kana ufanya betisi. Kana ufanya mzaha baana, shaishi yama. Eka wamba nunguza tuhalikia na nensirikali hata. Nensi hatu wamba nrabu za intoxi. Zatulekia na usila mwato. Zatulekia na edaula hatu. Lazima ungule koreksyon. Ya koreksyon ingo jenda kimi siwa bala. Uzisiwa chatoka kamba zeno kuzila. Eka kuchashila jeleza mjezo magubani. Yonamna ya uonisa kakaronti. Vamiza tiza Afrika mwana mamedi. Kuna paru isha raisa tofumbu la jau urangu kafadhariki. Kuna ushu raisi njia alba umbu waka. Wende wende waroka mbabu wa medhi. Anami ungo sujua nami. Anfikiri. Yenda harimati ya hunde wone raisi wa daula. Ya tawalianti. Ekangu sajiwe ungekufanya na lugoza tuladikia na intoksi ziji. Uwona eke mwebu kabula buje. Yore ngu aretewa. Trezege. Alafu tujarifanya msa jajaribu liye wanda tulifanya zanzao. Lazima aretewa uzisi wecha tsonga. Kartuomba kana. Mwatubie miezi. Mwatubie kwa orende na hii. Mwajugula. Masuila. Kutatubie nangu. Lazima kia wa hilewe. Trezege. Ekutu amini ya ukana. Eka ikayaba nuyenti. Kabati tabu. Zinrongongi izo njema, kabati mbila adudu heya yamba nempubye heya yamba tijawu. Izo nezi urabu. Anuwe kutu aminia ukana, ishatungeza walu wanu warangawu ze mikro, wamba tihaki, tihaki, anungabu fai hamumu nolo isanua heti. Walangu watawe hezi, walangu walatu wanu heri jimu. Mwambu walatu wanu wasikina we marayawa nisho. Walangu watawe hezi. Kabu za shapula. Aktuelma, aktuelma walangu watawe. Aktuelma, aktuelma walangu. Kabati maaji ize. Chajizo ni mizimu lefanyi.
Ivan, wewe tutazana ngo tukasala pia. Majikatu haya vuvoni. Madimi simu ya tumbe zini umbe sharon be khair. Na ngo tutaka tukarna khair. Abaru ni nabii hatu mtume Muhammad sallam. Ya tutuzala harma khairin ruvu. Wada tala nyongo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yang kwa iku anajarisoni she. Kajakar kajashi kajashi sita bezimi lija wo kajashi ishara kuma na mama moro ni mira ishara kuma na mama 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 il faut tomber yo yo de hal mama mama il faut être clair ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatole katatwisha lezi kafadhalika si wanadamu au lazima rikihari mama shakli rikihari makhair hizo pia mizimu dafanya zabari nungu kubrutu sawele wakabanu mutusabu tukari masahala zabari hindi ukotu umba umba alafu lazima rikihari kubali kabanu shi umba ya khairi umba ni mizimu lazima rikihari makhair rikihari mashahari hizo pia mizimu dafanya zoku mgambe kwa risala ina mbiyo wananya sima opozisi kana nuambeye eza lazimu waretsi zima fiti zao kana inyo kata lima wazari doto wa dekri hau hamba rongo watuji watu watufanya watu mbrenja na watu tuamba ushe toto nata maana mwabezi jo fayenti mwabano opozizo jo atanga fikra haruma ida ula ya rejimu hili yo yo kiri ima na watu jambezo jo fanya hili wakana kwa manaja ima na watu jambezo jo fanya maudu hindi kawa omelike zima irenge chango joka tayari mifanya kontinito ya zibi kontinito ya zibi leora zida jama na tufanya ntoksi hadharau hadharau alima wazari hajuka tayari maudu ya wahahe nje mzarao Je ne sais pas si parce qu'on a une maturité avec l'ancle. Je ne sais pas si c'est un ancle. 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 Je ne sais pas si ekaje rambambilo ngejoka continuité bia ona hapo donc yabola zbarke rikihar maye logique logique ni lokana rwania nti rabezi faishao mbi rabezi faishao njema hiyo namna ikaomba zenje ma mwanzo la fanya kidato boka ngalda chao shukuru ya Mwenyezi Mungu hizo fanya hapo Mwenyezi Mungu juhuliba Mwenyezi Mungu utonga maudu kanga utawala ngujo unifanya maudu yote shukuru hizo fanya ka ushukuri chakuta ushukuru zifanishao chaini za biazofu zivirapi armenti zofu ya mama udu kutujilindi ya kakutuka urumaizi na bala bala alimamaza lenyo ndo abotza waende ya mama udu kutujilindi ya kakutuka parfe pia na ya parfe dara juka mtu wa Muhammad sallama wa eche kakutuka ndabulu parfe doku ya wana renti hii na renti yu wa baba ya nama fiti likari wa logiki kubali ya nere haidu jabangu ndike ya jindike trebia ya renti utufungu na mbezi faishi yao yu namna ya upeze renti umyanya wa rabo doku nuru elfatihu ika kwa tunjua nuru elfatihu la timru yafanya hazi huu ole hazi ya mwendoa yafanya Marekani hajawana haja inzibaki na rileo ikawa la Mungu ola timbo ikawa haka utajaezi ola Mungu ikawa nuru elfatihu hafanya hazi Marekani hafanya hazi Marekani mahamili ya kamili hajawana hajafanya hazi inzibaki ya mwende ya mwoteri ya mwende na yankli gini kapasite ya urumia enzi gini kapasite ya urumia enzi huuswa ndezidoma na yari wani mwende wa ya mwende rifarishi yao Karifeshi wa khiyari kamwa benzi. Ya ze jukumu ya nikiwa. Ya zira kamwa benzi. Wa kumurone maruda kamwa benzi. Maraba menji wana trezege maraba menji wakaliza tuku fuwahe shilidu de komoro. Sarifanya wa suru ni haya humpangu wa hatu. Fanya deka mungu miraru na nagu. Wabakisha deka mili. Asufanya zedeka mungu miraru na chamu. Zedeka mili za mwiso. Kamuhu nikozo. Uweho wa suya wa haho. Oliho e kontestasyo ilona. Ima opozisyo leo. Ware maoze ambu. Kontestasyo ilo andrabo. Kazi chungunga na nasharia holi hondao. Eba nini? Bali kuna programu zuri fanya zuduka nje ma pasuko mwa opoze ho. Kuna programu nje mara fanya. Na mungo na mko tutrizo sila mwa au pasuko sila mu besha zombi zifanyishia chato kubali. Besha zombi mazifanyishia. Shela besha mko tinda yako tsara mareji mwa kubali zuri fanya kazi nje ma. Isala mimi zungula juunika. Shika kuto kubali kazi zoni fanya mama zali zofanya zombi. Bali kutsara mareji mu. Ya wote mwanda mwa zakoeli. Iluomba julungwe. Shani mwanda mwa zakoeli yoku kubali zanje mazifanyishia kubali zombi zifanyishia. Iyo ndi namna. Doko garigari sala ino wambie kana. Na wakawa jama na waduru suma ankli. Na waduru suma ina mna uro nguwa. Ya mna uona shiotu ina mna uro nguwa mauru kwa umyezi. Rikubali yane kale uo. Leo ya hangu maudu ya haho. Ima narazi ila utota wakubali kale uo ya hangu maudu ya joka ya uhiri. Ujisisa tomaya. Ah! Bismillahi ka ujisisa tomaya. Izuza wana mnyezi mu. Chaka mtaonu wambie kana. Na ikari jama na lufu na lareta na akili ya namna. Shikari jama ngaragipuwa no hansi. Yoti namna ya ule nansi. Ya ule nansi dekari ya indikana. Rinikana ze fursa za kile sharia za ladimu. Ezilo mbiri ambaka, rizamba hina mna kubwa lazimu. Ezilo nje marambe hina mna lazimu. Yone mna.
شكرا جوا نجربوه صافي غير صافي مو ايدونا نصافي ولا والله يميل دولة يا هو يودي لو تدا دولة انسي نري دو تاني كرجع نتدي نتدي انا انكلي ري رامبي زي لومبي زي بدي زي كنجي ما كم قامت ريتي سير تو تو كارما بيفو ما هو هو اللي ترانا مو هو كم يزيد ما تومبي شارع مو خير يران هو جوز تو كارما بيفو كذا برو كارما جيما يزوني مو دم يزيد بوريما هو تجوا برو منسينو Le canon est encore mambi pour quoi tu crois des faïchiao. Maraba me dit mon ami c'est très gay maraba me dit on galise tout pour faire chez livre de comment tu live. Na kwa tampaka da yabu garda uno tretani kumpango hak na umba mwenye sabado kaza nimeni arjo don tsengele ya nihama maraba menji wana mamet yabu garkazawe yabu wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh maraba menji bitkuf asante hai